Sasa ndio ni maisha dundadunda. Nakuibia siri kwamba katika maisha ni muhimu kuzoea kujifanyia mambo yako peke yako, kwa sababu wale ambao ulianza nao huenda hutamaliza nao. Mm. Tabia ya wanadamu. Hii siri yako leo imeelekezwa kwa nani? Labda na kuhusu wewe. Mtazamaji na mimi hapa sina la ziada, nasema ni asante sana kujiunga nasi kuanzia Mwendo wa NTV sasa kufikia sasa mtazamaji, ambapo tunakamilisha taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Niite Nicholas Wambua Makori. Mwanaspoti nitakuwa naridhia matokeo. Kwa heri ya kuonana. Siku njema.